mabadiliko ya hali ya hewa, ukiongea na wenyeji ambao wameishi kwa muda mrefu hapa, wanalalamika kwamba inaonekana ni makubwa sana kwa miaka hivi karibuni ukilinganisha na hapo awali. Labda kwa mfano ukiachukua kuanzia mwaka 1920 hadi 1970 utaona ziwa limekauka almost mara tatu. Lakini baada ya hapo kuanzia miaka ya mwishoni mwa 70 hadi hivi sasa ziwa limekauka zaidi ya mara nane. Kwa hiyo unaweza kaona kwa kutumia ziwa tu kama kipimo kuona kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa kwa maana ya mvua kuwa chache zaidi. Hata ukiangalia mabadiliko ya hali ya hewa sio kana kwamba ni ya upande mmoja kwamba mvua inakuwa ni chache tu, lakini kuna miaka ambapo mvua inatokea kupatikana nyingi kupita kiwango. Kwa mfano mwaka 97 98 tulipata mvua ya El Nino ambayo ilileta madhara makubwa sana sio kwa miundombinu tu bali hata kwa wanyamapori. Kwa mfano kwa hapa ziwa Manyara, mvua za El Nino zilisababisha ziwa kujaa kupita kiasi. Kwa hiyo maji yalitawanyika karibu kufika kwenye barabara zetu za hifadhi. Kwa hiyo sehemu kubwa sana ambayo ilikuwa ni makazi ya wanyama iliharibika. Kwa mfano ukiangalia huku tuliko huku upande wangu na upande utaona kuna miti michanga ya akeshe. Baada ya mvua kuwa imejaa zaidi ya miaka mitatu mfululizo, ile miti ilioza na kufa. Kwa hiyo ina maana ile makazi ambayo ilikuwa inatumika na wale wanyama wanaokula maji ya mitini kama twiga yaliharibika. Vile vile ile eneo la uwazi ambalo tunaliona mbele yangu ni eneo linatumika na wanyama aina ya Thompson gazelle. Kwa hiyo wakati wa El Nino sehemu yote ilikuwa ni maji. Kwa hiyo wanyama walikosa habitat yao, matokeo yake walilazimika kutokuwepo, na sisi tukawa tunawaripoti kwamba ni wanyama wametoweka eneo letu, wanapatikana maeneo ya nje. Vile vile kujaa kwa ziwa kulisababisha kufa kwa mbuni. Mbuni wote walikufa hadi mwaka 2004 ndipo walipoanza kurudi kuanza kuwaona tena mbuni. Ziwa Manyara ni ziwa ambalo surface area yake inaenda zaidi ya kilomita za mraba 500. Lakini kwa sasa limekauka lote isipokuwa kasehemu kadogo ka kaskazini ambako kanasababishwa na kuwepo kwa chemchemu. Kwa hiyo ukame unasababisha kukauka kwa ziwa kwa mara kwa mara. Kuna madhara kwa ndege maji kwa sababu Manyara ina jamii ya ndege zaidi ya 380 na karibu 50% ni hawa ndege maji. Kwa hiyo ziwa linapokauka ndege maji wote wanakuwa hawapo pamoja na flamingo. Tumeripoti vifo vya flamingo mwaka 2004 ambapo flamingo karibu 43,850 walikufa. Na kufa kwa flamingo kunatokana na tafiti zinasema inawezekana kwa kunachangiwa na sumu inayopatikana kwenye chakula chao. Lakini ile sumu kwenye kile chakula chake inatokana na hali ya ukame. Viboko kwa kweli ni kati ya viumbe ambao wanaathirika sana na ukame. Ukiona ziwa ni ziwa magadi kwamba chumvi chumvi yake kwa maana asalini ni hali ya juu. Kwa hiyo hawawezi wakaishi maeneo mengine isipokuwa huo wanaishi kaskazini ambako maji baridi na maji ya chumvi yanakutana. Kwa unapotokea ukame yale maji yanapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo yale makazi ambayo tunaita ni bwawa la viboko na lenyewe linapungua. Matokeo yake viboko wanahangaika, wanabidi waende kwenye misitu, wakati mwingine wakati wa usiku watoke kwenye mashamba wala kuhangaika ili kuweza kupata makazi yao. Idadi yao vile vile inakuwa inapungua, lakini haipungui kwa maana wanakufa, inapungua kwa maana wanahama. Kwa mfano miaka ya mvua 2002 2003 hapa kwenye bwawa la viboko tulikuwa na viboko karibu 200. Lakini kwa jana tumeangalia tulikuwa na viboko kama 58. Vile vile kama hali ya ukame itaendelea, hayo madhara niliyozungumza ikiwepo kufa kwa flamingo na matatizo mengi yakiendelea kutokea kwa wingi sana, ina maana ustawi wa hifadhi hautakuwepo. Kwa kama hautakuwepo, haitakuwa na sababu ya wageni kuja. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa mapato kupungua kwa sababu wageni itabidi watafute njia nyingine ambayo wataweza kufly. Vile vile wakati wa mvua nyingi, ndio hifadhi inabidi tumie hela nyingi sana kwenye miundombinu. Kwa sababu utalii wetu ni wa magari. Magari yanahitaji barabara. Maji yanajaa yanafika kwenye barabara, yanabomoa madaraja. Kwa hiyo hela nyingi sana inatumika kwenye ukarabati wa barabara. Sasa kama hali itaendelea hivi, sisi tunawasiwasi kwamba Manyara itatoweka. Kwa sababu kiangalia hifadhi yenyewe inaitwa hifadhi ya ziwa Manyara. Sasa pasipokuwa na hifadhi ziwa Manyara, tutaifa hifadhi ya nini? Ni changamoto.